responsibility imekuwa kubwa na sasa you have somebody you are responding directly to. Mm-hmm. Lakini kule kwingine sasa ukiwa pasa wa youth na ni ma youth wengi, unaona kwamba ile mbegu ilikuwa tu ni venye tu ina grow, lazima kuoneshana hiyo level ya growth. Si ati ni like a one stop thing, popcorn umeenda tu hivi ni katibuka ati ndio sasa, hapana. Ndio. Mm. Kwa hivyo ni process, ni wito, ngoje Bwana. Na uonekane, yani uwe your bishop or whoever is in charge anaweza peana ushuhuda wako venye umegrow, umekuwa namna gani, amekuobserve akakuona. Mm-hmm. Si venye siku hizo nasikia mtu ako na mshirika mmoja wawili ameshakuwa ni bishop. Hapo kuna shida. Okay, hiyo ni kali, ni kweli kabisa, manake siku hizi unasikia titles, kuna watu wanang'ania titles, eh? In fact kuna watu sipo address kama pastor na yeye mko mchungaji tu, italeta matatizo. Mm. Kwa hivyo ujumbe wako kwa wake za wachungaji, tutulie, wacha Mungu atuunde polepole. Time ikifika, he will make you. Unajua Bible inasema wakati wake ukifika anafanya kila kitu kuwa beautiful. Mm-hmm. Wakati wake ukifika atakuona unafaa. Mm-hmm. Na hiyo unajua kukua pasa imanishi you are more, ati kuna ile kitu, I don't know, watu wanaichukulia namna gani. Mm-hmm. Kwa sababu hata mwenye ana sweep, pia yeye ako na huduma. Ndiyo. Huduma yake ni ya masaidiano, anasaidia the pastor. Mm-hmm. But is wakati wa kulipwa, pia yeye analipwa kulingana na level yake. Mm-hmm. So si lazima uwe mchungaji for you, ndio ujulikane ya kwamba there is something you are doing. Mm-hmm. Kuna watu wengine ambao wanaombea, ni kama tu viungo vya mwili. Unaona kitu kama heart, it's mm-hmm. a small organ, hata uwe ionekani. Mm-hmm. Lakini bila the heart, the whole body, is dead. Yes. So kuna wengine wanafanya vitu ndogo ndogo kwa kanisa lakini wamesimamisha hiyo huduma. Mm. Inaweza kuwa tu ni kuomba peke yake. Yeah. Na huyo si mtu atasimama kwa madhabahu ati aonekane. Lakini kile kidogo anakifanya pale kinafanya hiyo huduma inasimama. Mm. Yeah, this is great insight. Natoka nafikiri siku hiyo tutazungumzia kwa kina majukumu ya wake za wachungaji tujue na mipaka ni gani. Exactly. Eh? Kuna challenge. Wow, beautiful. Na kabla hatujasonga pia sana, labda sasa kwa sasa wewe ni mchungaji, uimbaji ulizaliwa ndani yako ukiwa pia mchungaji, umeolewa ama uimbaji ulikuja mapema kidogo? Hiyo kwanza hata ndio ilikuja mapema kidogo. Nakumbuka tangu nikiwanga ni vile tu those days hakukuwa na mahali unaweza toa nyimbo ukarekodi ama nini, na machangamoto zile zingine za kihela na background yenye nimetoka. Lakini mambo na uimbaji nilianza nikiwa mdogo sana. Kwanza nimekumbuka wakati mwingine, kuna time kidogo present Moi alikuwa amekuja hiyo area ya kwetu. Na nilikuwa mgoja, I was in class 4. Lakini nilikuwa mgoja, kulikuwa na school choir. Na nilikuwa ninaimba. Sasa huyo mwalimu akainsisi lazima nilete. Ndio. Kwa sababu present anakuja lazima tumuimbie. Yeah. Sasa shusho yangu ndio alikuwa anakaa naye. My mom, ni story nyingine tu. Mm-hmm. I lost my parents. Mm-hmm. Sasa shusho yangu akasema hapana, huyu ni mdogo sana na ni mgonjwa. Hapana, mwalimu akasema waka haya motorbike and those days haziko wana zinapatikana. Nikachukuliwa mpaka nyumbani nikaenda kumwambia Moi. Sasa ikakuwa yani talent ipo, lakini changamoto za maisha na nini zikakuwa sina time ya kurecord pesa, support nini. So uimbaji ikakuwa tu iko, sasa ikakuwa tu ni makanisani tu, college, nikiwa high school, wapi. Hata kuna watu wengine wa high school wameona hii CD yangu wakasema this is long overdue way. Tangu tukujua walikuwa wanaita Jubilee, ilikuwa natunga nyimbo ilikuwa inaitwa Jubilee. So walikuwa na Jubilee, wewe hiyo miaka yote sasa hii ndio unachomoka. Naambia wakati wa Mungu sasa ndio umefika. So imbaji umekuwa, recording ndio ilikuwa imechelewa, lakini wakati wa Mungu sasa ndio huko. Watu wanaingia katika uimbaji na sababu tofauti. Hivi leo ukaulizwa tu kwa nini uko katika uimbaji, unaweza semaje? Mimi nimeingia uimbaji ili nimtukuze Mungu na nieleza watu historia yangu. Wajue ya kwamba hakuna mahali Mungu aweze akatoa mtu. Na wajue ya kwamba hakuna kitu Mungu aweze akafanya. Kuna watu wengi wako na hizo talanta zinakufia tu kule ushago, hawajui wafanye nini. Cha muhimu ni kujua ya kwamba hakuna kitu Mungu aweze akafanya. So mimi yangu nimeingia kwanza nimtangaze Yesu na matendo yake makubwa. Amen. Beautiful. Tapumua kidogo tukirejea mengi zaidi kutoka kwake Pastor Sarah Mtavanya na Reverend Mtavanya. Nimemsikia sana siku nyingi. Nimemsikia. Sawa. Tucheze kibao kipi? Uniongoza ama tucheze kipi? Usifiwe. Haya, basi ndakupa kibao usifiwe cha mchungaji, kisha tutakuwa tunaendelea. Kama una swali kwake mapongezi, tayari naona mmoja hapa anasema Dora mpe high five huyo pastor. Tunajua mimi na mapasta tunapelekana na ana ujumbe mwafaka kabisa. Tayari watu wanakuwa appreciate pale, tutakuwa tunaangalia mengi zaidi. Pia katika SMS 22953, hebu nieleze tu nani katika Biblia ambaye aliambia Mungu sitakuacha hadi utakaponibariki. Sitakuacha hadi utakaponibariki. SMS number 22953. Hii ni Kwetu Radio, Pango 1 Kwetu Jumapili. Mimi naitwa Dora Manya.
awamu ni ya neno la msanii. Neno la msanii.